in the region. He has also warned local legislators against supporting the motion. Tungetaka kuambia wabunge wote wa Mount Kenya wajiondoe kwa hizo siasa, sababu hii ni jama ya kukadamiza viongozi na sisi watu wa Mount Kenya. Kwa nini naibu wa rais? Ni kwa sababu tumeona rais amebadilisha mawaziri wake. Na wale mawaziri tumepewa hatuwapingi, si hata tunawachukia, lakini hawana sauti kubwa katika wizara. Yule mtu ambaye yuko na sauti yetu kama watu wa Mount Kenya ambaye amebaki katika serikali ni Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais. Sasa jama imekuja ya kumfanya anyamaze, aachane na mambo ya majani chai, aachane na mambo ya kutetea vijana wetu kwa pombe haramu na majukumu mengine ambayo alipachukwa na rais. Kwake mheshimiwa rais William Ruto, unajua Rigathi Gachagua ni msaidizi wako. Na ni kama mjandara wenyewe utaweza kuendelea, sisi kama watu wa Mount Kenya tunaweza sema uko pale ukituambia kwamba deputy president wako hafanyi kazi ambayo ulimpatia kusaidia. Tungeomba hizi siasa zipungue, Rigathi apewe nafasi yake, afanye kazi kama venye wewe tulikupea miaka tano, afanye yake miaka tano. Ikifika 2027, sisi watu wa Mount Kenya tutajipanga na hatutaki kupangwa na siasa za hapa karibu karibu.